Nyumba? Nyumba inauza kula deki. Nyumba inauza kula deki na wachukua wa kwangu chapu. Chapu goja vite mtu goja apike. Hii nyumba atainunua basi. Hii nyumba anainunua. Yule kule mshamba, yule kule. Anaonekana huyu mshamba, mshamba huyu. Mama, mama, nili. Bado sijapata nyumba. Wewe, wewe. Njoo, njoo. Wa nyumba hii hapa, njoo, nyumba inauzwa, njoo. Subiri kwanza nakupigia. Fresh. Kama kawa. Good kabisa. Umepoa. Una baya. Ukifa uwezi. Wewe wetu yako ni nyumba inauzwa, soma. Inauzwa hii nyumba. Urufa kwenye akili yangu wewe. Era ndogo tu laki hizi. Laki ngapi? Laki mbili. Kweli kabisa? Laki mbili ya chapla. Lakini wewe nayo hapa hapa kesho. Acha uongo. God have mercy upon us. Hii swala halina mambo ya muda mwingi. Wewe kama imo tu kwenye simu niamshie chapu maisha ya soni. Kweli. Eh, swali sasa laki hizi tu. Laki mbili. Chapu chapu kidogo maisha haya si unajua. Ndio nimpigie mke wangu. Eh, nishapata. Nitumie milioni 5 tumeambiwa. Number yako si chap chap. Chapu basi kama una hela useme uondoke hapa muda. Blaza nayo bana. Ah ah ah. 06. 02. Weka laki tatu bana. Laki mbili bana. Laki tatu kama utaki nenda sasa. Aya laki tatu basi. Aza tena kumembelezana nyumba. Sibitisha. Nanyili daboite. Simba abili. Ya abu dadi. Chao. Hii nyumba ni yako basi. God have mercy upon us. Ati za nyumba. Ati za nyumba za nitu mojana wendo.